Naam, karibu katika kipindi cha sheria inasemaje kupitia hapa Channel 1. Leo hii tutazungumzia masuala ya mapingamizi. Kwa sababu tumeuliza maswali kuhusiana na mapingamizi yanaletwa wakati gani, mapingamizi ni nini na yanaamuliwaje mahakamani. Na hii tumeulizwa kutokana na kesi inayoendelea inayomhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wengine na wenzake katika mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo kimsingi tutazungumzia mapingamizi. Na kwa kuanzia nafikiri kumekuwepo na mapingamizi kama 7 hivi katika hii kesi inayoendelea. Imeendelea kwa taratibu kwa sababu kumekuwa na mapingamizi kama 7 hivi. Na yamekuwa yakiamuliwa kabla kesi haijasogea. Kwa hiyo sasa leo hii tutajaribu kuzungumzia haya mapingamizi. Naam, sasa kujua mapingamizi yanakuja katika mitazamo miwili. Kwenye kesi za jinai na kesi za madai. Kwa hiyo lazima watu wajue. Kesi za madai zinahusisha mtu na mtu, yani mtu anamshtaki mtu mwingine kwenye madai. Amekiuka mkataba, mambo ya ardhi, mambo ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo ya nini, vyote hivyo. Kwa hiyo hizo ni kesi za madai. Alafu huku kuna kesi za jinai ambayo jamhuri inampeleka mtu mahakamani. Lakini kote huko unakumbana na mapingamizi. Na nitajaribu kufafanua. Katika kesi za madai kuna sheria inaitwa Civil Procedure Code. Imesema kwamba masuala ya awali, unajua mapingamizi yako katika masuala ya awali kabla ya kesi haijaanza. Masuala ya awali lazima yatatuliwe kabla ya kesi haijaanza kusikilizwa. Kwa hiyo A akimshtaki B mahakamani, iwe mahakama ya hakimu mkazi, iwe mahakama kuu, akimshtaki A, akifika pale mahakamani, kitu cha kwanza anachokiangalia ni je, nimeshtakiwa kwa kufuata sheria au kuna ukiukwaji wa sheria wa hapa na pale ambao naweza nikauibua katika hatua ya awali. Kwa hiyo ili aweke pinga, yani katika kwamba hatua ya awali ya kuweka pingamizi. Kwa hiyo kwa mfano katika kesi ya madai, mtu amefungua kesi nje ya muda. Nje ya muda. Kwa mfano kuna mambo ya toti. Mambo ya toti ni madhara mtu anayofanya kwa mtu mwingine. Yamewekewa sheria kwamba umefungua ndani ya miaka 3. Alafu wewe ukaenda kufungua baada ya miaka 3 kupita, miaka 4 labda. Kwa hiyo huyu ataweka pingamizi la awali na hiyo kesi itaweza kuondolewa. Itaweza kuwa dismissed. Kwa hiyo ni kuhusiana na muda. Lakini mtu pia anaweza akaweka pingamizi kutokana na value, thamani ya kile kilichowapeleka mahakamani. Kwa mfano, shamba lina bei ya shilingi milioni 40, alafu ukaenda mahakama kuu. Ukifika pale wataweka pingamizi kusema kwamba umeleta swala ambalo kimsingi thamani yake haitakiwi kuletwa katika mahakama kuu. Kwa hiyo hayo ni mapingamizi ambayo ya awali. Sasa kwenye criminal cases, kesi za jinai, mapingamizi yanakuja hasa wakati wa kutoa ushahidi na kuleta vielelezo kama tulivyoona kwenye kesi ya Mbowe. Kwa mfano, kuna sheria inaitwa Criminal Procedure Act. Inazungumzia na pamoja na Tanzania Tanzania Evidence Act. Na yeye anazungumzia ushahidi unavyotolewa. Na ushahidi unatolewa kwa mujibu wa sheria. Ya, na tumeona katika haya mapingamizi yanahusiana na vielelezo sana vinavyotolewa. Maelezo ya onyo, kutaka kutoa detention register, extract ya detention register na kadhalika. Kwa hiyo mapingamizi yanakuwa yana maana gani? Kwamba hiki kielezo ambacho kinataka kuwekwa kwenye ushahidi ambacho baadaye kitatumika katika kujenga kesi kisipokelewe kwa sababu wakati kinatengenezwa au wakati kinaletwa kilikiukwa misingi ya sheria. Kwa hiyo ndio namna moja. Lakini kwa nini wanaleta mapingamizi katika hatua ya awali?
Mahakama zimekuwa zikisema kwamba haya mapingamizi hasa kwenye yanaweza kukusanywa yule aliyepewa anayeshtakiwa akayaangalia akayaweka mwisho akayaweka mwisho kwamba shahidi wasikilizwe, lakini ikija wakati wa vielelezo mwisho kule tutavijadili kuona kama vinakidhi haja ya kupokelewa. Hiyo ni moja, lakini pili, hao watu wanaoweka pingamizi wana sababu pia, kwa sababu mahakama pia zinasema kwamba ukikiletwa kielelezo alafu wewe usiweke pingamizi pale kinapopokelewa, kwa sababu kielelezo kinakuja kinasomwa alafu mahakama inaombwa ikipokee. Sasa wewe ukisema sawa kipokelewe, sawa tu kipokelewe bila kuibua unachotaka kuibua, huko mbele kwa mfano mteja wako akashindwa kesi, ikifika mahakama ya juu, tuseme mahakama ya rufaa, hutasema kwamba hiki kielezo hakikupokelewa kwa utaratibu, wakati ulipaswa kusema hivyo kwenye ile mahakama iliyosikiliza kesi. Kwa hiyo hivi haya mapingamizi yanakuja mwanzo kabisa ikiwa ni namna ya kujenga kesi kwanza, kwamba katika ushahidi unaokwenda vitu ambavyo wasingependa viwemo kwenye ushahidi visiwemo, lakini pia kwamba labda ikitokea wakaenda mahakama ya rufaa, basi hiyo imeshaonekana kwamba kuna vitu ambavyo wamevitilia shaka, kuna vitu ambavyo wamevipinga ingawa mahakama imevipokea. Kwa hiyo mahakama inaweza ikakipokea katika hatua moja, lakini kwenye rufaa ikawa sababu ya rufaa kwamba mahakama ilipokea hivi vielezo kinyume na utaratibu, lakini lazima uonyeshe kwamba uliwahi kupinga wakati kinataka kuwasilishwa. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio sheria inayohusiana na mapingamizi. Na wewe mtazamaji, ukiwa na kesi au umeshtakiwa, hatua ya kwanza kabisa ambayo lazima ujiridhishe nayo kwa yule anayekushtaki ni kwamba je, amekushtaki kwa kufuata sheria? Jaribu kuangalia zile nyaraka zote alizozileta kwa makini sana ili uone kama kweli amekushtaki kwa kufuata sheria. Kama atakuwa amekushtaki bila kufuata sheria, basi unaweza kubainisha hiyo mbele mahakama na kesi yake ikatupwa. Lakini pia wewe unayoshitaki, usitake kushtaki tu kwamba naandaa nyaraka, huyu mtu amenifanyia hivi, naenda kumshtaki. Hapana. Kwanza jiridhishe kwamba naenda mahakamani, naenda kwa kufuata sheria. Naenda kwa mahakama inaruhusiwa kwanza. Alafu madai yangu yako kwenye kiwango ambacho kinaruhusiwa kwenye hii mahakama. Niko ndani ya muda na utaratibu wote wa kisheria nimeufuata. Hivyo ndivyo unaweza ukafungua kesi yako bila shida yoyote na kuepuka hayo mapingamizi. Kwa hiyo kwa kifupi, nakushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia hapa Channel One, na nakuomba uendelee kusubscribe na kutufuatilia, kwani hii elimu ya sheria itakuwa ikiendelea kupita hapa. Asanteni. Mimi jina langu ni wakili Emmanuel Agustino.